Hakuna mtu ambaye ameweza kujiumba mwenyewe. Sote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu, na bila aina yote ya majadiliano tukawa hivi tulivyo. No discussion. Na hata Mungu mwenyewe ukiri kwamba kazi yake ni njema wakati wote, na ni njema kweli. Hivyo mpendwa, namna njema ya kuishi maisha hapa duniani ni kufanya jambo lako lolote kwa ubora wa hali ya juu. Ubora wako ndio utakufanya uzidi kung'aa maisha yako yote. Kwani siku zote kizuri huwa chajiuza, kwa maana kina thamani nzuri, na kibaya hujitembeza kwa kukosa thamani. Ishi katika ubora ulio mzuri. Usijisifu, kwa maana kujisifu kwa wanadamu huwa si kwema. Mwache Mungu anayetujua kupita yoyote atusifu wakati ulio sahihi. Mungu yeye akuinue nawe upate kusifiwa. Usijisifu, atuinue tung'ae maradufu ya mwanga wa taa maisha yetu yote. Ishi na hili, uwe na wakati mwema.